Kila vibe ina hadithi na kila hadithi ina sauti. The Vibe Room. The Vibe Room. Furaha iliyoje pale watoto wanapokutana na mzazi wao. Siku zote sisi tuko hapa tunafanya haya mazoezi yetu basi na mzazi, lakini leo mzazi ameona ngoja nikawatembelee watoto wangu au ni kitu gani tunafanya. Tamasha letu linafanyika Mlimani City Julai 10, lakini dhamira kubwa ilikuwa ni kuwarudisha washikaji zetu au marafiki zetu legend ambao tulianza pamoja huko nyuma. Kipindi cha kati wakawa wanakatishwa tamaa, wanaitwa majina ambayo sio sahihi, lakini upande wangu mimi, labda baadhi ya wengine, nafikiri lile neno walikuwa wanachukulia kama ni challenge, kwa sababu mtu anapokuita mkongwe inamaanisha huko Bongo kunyima michongo kibao tu ambayo inatokeaga, lakini mwisho wa siku sisi tunataka tuligeuze lile neno mkongwe kama ni thamani kubwa ambayo sasa hivi ndo tunataka tuichukue. Tunaona mambo mingi ya maadili, tulikuwa wote Dodoma, ulikuwa unatoa mifano mingi tu kuhusu nyimbo za wanamuziki wa zamani, ukatuelezea namna dhamira ya serikali pamoja na wizara yako namna ambavyo unataka mwaka huu kuweka sawa kila kitu. So hicho ndo kitu ambacho kilichangia sisi au mimi kunisukuma kuwaita wa marafiki zangu na kuambia jamani, kuna siri hii, Mheshimiwa Waziri alisema hivi, hem tuondokeni nayo, tunaweza tukamvutia. Na nadhani tumekuwa au wamekuwa mabalozi wazuri wa kunielewa, na mpaka leo hii wewe unaona kile ambacho ulikitamka kule Dodoma ndo zao la hiki ambacho kinaenda kufanyika. Na ndo maana tumeendelea sisi kukuomba tusiishie tu Dar es Salaam, tutembee Tanzania nzima, tuwakumbushe watu wetu na watu wengine ambao labda walikuwa wameponyoka, maadili imewaponyoka kidogo, kwamba jamani, tunatakiwa tuimbe hivi, tunatakiwa mashairi tuandike hivi, tunatakiwa tuvae hivi, tunatakiwa tukitokea mbele za watu tuonekane hivi, ili mradi tusiupotoshe umma, tusipoteze watoto wetu. Tutakuja kulaumiwa sisi ambao tulipewa dhamana ya kufundisha umma. Wazo hili ni kubwa na ni wazo lenu, sio wazo la serikali. Sisi tunapopata watu wanaowaza positive, jukumu letu ni kuwashika mkono na kuwasukuma waweze kutimiza kile ambacho wanacho ndani ya mioyo yao. Kwa ukweli, bila kumung'unya maneno, mimi nawapongeza sana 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 sana, kwa sababu wazo hili haliishii tu kuwarejesha kwenye nafasi zenu, bali linatukumbusha historia ya muziki wetu tulikotoka. Wote ambao wamelipokea na kukubali kushiriki, najua wasanii wako zaidi ya 50, 100, lakini nyinyi ambao mmeweza kukubaliana kufika mpaka idadi ya 38, ni hakika kwamba mmechagua jambo lililo. La pili, mfahamu muziki hauna chama, muziki hauna dini, na muziki hauna kabila. Unamgusa mtu katika mazingira yake yote yale. Unaweza kumuona mwendesha guta, lakini kuna nyimbo za kina Dully Sykes zinafanya anaendelea kukomaa kupiga muziki. Namkuta mtu mwingine anaweza kukuta kabisa ni kiongozi wa dini, lakini yako mashairi fulani anaweza akaa yuko peke yake chumbani akayaimba. Unamkuta mzazi mwingine alikuwa hapendi kabisa, lakini akisikiza mashairi yale yanavyofundisha anaanza kabisa, mtoto wangu angeelewa akasikiliza huyu mtunzi na mwimbaji huyu, inawezekana leo haya nayo yapigia kelele, nisingeweza kupigia kelele kwa sababu mwanangu ameweza kujifunza. Serikali ya Rais wetu Samia itaendelea kuhakikisha inawashika mkono, si tu kwa ajili ya tarehe 10, hata kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam na kuwafikia mashabiki wa Tanzania na walioko nje ya Tanzania, ambao kwa kweli wao muziki kama usema unavuka mpaka kena kakavu wapi kavu kule Bukavu, utakuta kuna watu wanaimba nyimbo zetu. Na ndio maana nimesema hapo pointi yangu ya pili kwamba muziki hauna dini, hauna kabila, hauna chama, maana yake una uwezo wa kutuunganisha wote. Na sisi tungetamani wizara yetu kupitia tasnia hii ya muziki
filamu, ya mpira, iwafanye Watanzania waone ni Watanzania na hawana sababu ya kubaguana na kuumizana wakati taifa lao linawategemea na wao hawana taifa jingine. Sasa unachotaka nini? Nieleze umetumana nani? Roho yangu waisononisha kwa nini? Taki kusema tunageni nikuma nieleze tulionana wapi? Siwezi kusema nguvu zimekwisha, niambie unachotaka nini? Siwezi kusema nguvu zimekwisha, niambie unachotaka nini? Unifahamu Mama,
Kwa vyote hivi ambavyo mmeviuliza, nafikiri mkazo hasa uwekwe kwenye kutawanya message kwamba show hii bado ipo na itaendelea kutokea kama ambavyo tulikuwa tumetangaza awali, na zile message watu wazidharau, zitakuja message nyingine ambazo zitaweka jambo hilo sawa. Bado tunajifunza matumizi ya teknolojia, wakati mwingine yanatushinda. Sawa sawa, nawashukuru sana. Hey yo, what's good my people? As you know my name, call me LD Icon. ICON. Ukiniita mic controller bana fresh. Kama of course tuko hapa maeneo fulani ya Dar es Salaam Mlimani City, sehemu ambako tunaenda kuenjoy na Bongo Flava zenye miaka 30 ya kwake. So kama bado haujasubscribe channel yetu, make sure kwamba una subscribe, una like, una share na una comment. Movement ni nyingi kinoma, lakini kubwa zaidi ambalo sasa hivi linaendelea hapa Mlimani City, wasanii of course by the way kwamba wamekuja kufanya kwao, it means kwamba sound check kuhakikisha baadaye mida fulani saa 1 kinaenda kuhappen na kila mtu anakuja kuenjoy na kila kitu ambacho anatamani aje kukiona kwa ukubwa zaidi kwa msanii ambaye anampenda, au sio? Miaka 30 ya Bongo Flava, tarehe 10 ndio hapa, na leo asemaye kesho ni muongo. Waswahili wanasema usije hukumu mwanangu kama bado hajajipanga kuja kupata burudani, kwa sababu list ni kubwa, na kama vile ambavyo wameanza kuposti kuanzia since day 1 kuliendea ile tukio mpaka hii leo itafikia tamati mida fulani vya alfajiri, ndefu kinoma. Mimi naitwa LD Icon na hii ni Hot Biz TV. Subscribe, like, share, pia comment. Bana mundani tutapata nafasi ya kupiga story na legend mbalimbali wa muziki ambao wamechonga barabara, kama vile kauli mbiu yao inavyosema, ndani ya mwaka 2026 miaka 30 ya Bongo Flava tumechonga ama tunachonga. Kuna kuchonga na kuchonganisha, au wenetu wamechonga, wenetu wamefanyaje? Wamechonga. Kwa hiyo tuzetu tukashuhudia baadhi ya matukio ambayo yanayoendelea huko ndani kwenye sound check kuelekea tukio la miaka 30 ya Bongo Flava. Wakali wote ambao wamefanya kwao tuko na humu ndani leo, tutaenjoy tuzetu marangu. Muda gani mnaenda kufanya sound check? Maana tumefika hapa muda, lakini harakati zimekuwa nyingi zaidi. Kama hivi umeona kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa nje. Kwanza ilikuwa tunasubiriana tukamilike, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanatoka mbali na hawakuwa kwenye kambi ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya ili tukio. Lakini vile utaratibu wa sound check ndio unaenda kufanyika sasa hivi. Kama umeona watu wengi wanapita wanaenda huko, basi ndio tunaenda kufanya sound check pia na rieso. Nafikiri kitu kama hicho. Yeah, of course kwa upande wangu mimi bado nafanya muziki na hata kabla ya hizi shamra za maandalizi ya show hii ya 30 ya Bongo Flava, watu wameshuhudia kweli kazi zangu nikiwa naachia. Nimeachia kazi kama 5 kama sikosei. Yes, yeah. Kwa hivyo na pia vile niwape tu ushauri au niwaambie wenzangu ambao ni maregendali ambao bado ni mamesenari. Maana ujue regendali unawezekana kama hautakuwa na umesenari ndani yako, hauwezi kuwa bado bora kwenye kufanya kazi. Inahitajika kwamba wewe ukiwa legendary basi wewe una uwezo wa kuwa hata ukiamshwa muda wote, ukiamua swala la kutunga uko vizuri, ukiamua swala la kwenda kuingiza vocal studio au kwenda kuimba with a live uko vizuri, basi huyo ni legendary, alafu at the same time ni mercenary. Yeah. Au sio? Yeah. Yes, yeah. Niwaambie tu kwamba ni wakati wa kutoa ngoma zao, kwa sababu watu ni wakati ambao wanawatazama sasa hivi. Yeah. Kuna baadhi ya watu kama memisi hivi, comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hili tukio. Hii imetokana na nini 20? Kiukweli ni kwamba hata muda uliopita upepo haukuwa mzuri baina ya jamii na wasanii wao. Lakini kwa upande wa wanamuziki ambao wanaitwa maregendali ni hali tofauti, kana kwamba tiketi zimeisha kabla ya siku 3 mbele. Ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba watu kweli wanapenda muziki mzuri, hawapendi muziki wa matusi, hawapendi muziki unaoongozwa na kiki, bali wanataka mashauri na burudani ndani yake kama hivyo. Turudi kwa upande wa wasanii, kuna wasanii kama wamemisi kwenye hili tukio, na kuna baadhi pia wametoka kwenye mitandao ya kijamii na kutoa maoni yao kwamba kwa nini sikuwepo ama shida kwaga ni nini, kuna fulani hayupo, na comment kama hizo hapo. Nini ambacho kimetokea kipo nyuma ya pazia, watu watufahamu. Kwa wale ambao wametoa malalamiko,
Miongoni mwao kuna huyu ambaye amepata nafasi ya kuwepo tena baada ya malalamiko yake, kama vile amewashtua, kwa sababu yale hayakuwa malalamiko bali ilikuwa ni kama kuambia tu, vipi mimi mbona nipo, msizani kwamba sipo. Na wameangalia kwa wakati aliowatafuta, wameona inawezekana kumjoin na wamemjoin. Lakini vile vile kuna wanamuziki wengi ambao hata mimi pengine ni watu wangu wa karibu, kimfano kina Mbidogi, kina nani, wote ni wahusika wa moja kwa moja wa hili swala. Lakini nafikiri ni kwa sababu ya lilikuwa ndio kwanza linaanza, kwa hiyo kutokana na condition za watu pengine hawakusikilizana vizuri, kitu ambacho sasa hivi kimeonekana kuwa ni tofauti. Kimeonekana kuwa ni kitu kikubwa, ni sehemu ambayo unaweza ni sehemu ambayo unaenda kuwahudumia watu wengi na ni tukio kubwa. Kwa hiyo huko tunakoelekea, either mikoani au vipi, nafikiri timu itaongezeka, au sio? Mimi ni wahi kwenye nani. Haina noma. Kitu gani cha tofauti ambacho tunaenda kukiona hususan kwa upande wako wa mashabiki wa Mr Blue? Ni vizuri kama wangekuja, yani waone pale pale. Unajua ukishaelezea unakuwa unatoa ile hamu ya watu, wakishaniona pale wajua wewe ushaongea pale. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, kiafya niko vizuri, niko sawa kabisa. Kwa hiyo naomba Mungu show yangu ifanyike vizuri, na kama unavyoona leo ni sikukuu kwenye mziki huu wa Bongo Flava, na mimi namshukuru Mungu nimekuwa ni mmoja wa watu ambao wamepata hii nafasi ya kuperform. Kwa hiyo najisikia vizuri sana na imani nitafanya kazi vizuri. Sawa, hii leo imekuwa kama chachu kwa baadhi ya wasanii ambao kidogo kama walikuwa wamemute hivi kwenye game, lakini ujio wa hili tukio kama imekuja kuwapa mwamsho hivi kwamba bana tuna uwezo wa kufanya, kwa sababu nafasi yetu bado ipo pia. Kitu kama hicho hapo. So moja kati ya kitu ambacho ninachohitaji nifahamu, wewe ni moja kati ya msanii ambaye bado umekuwa na consistency ya kufanya vizuri zaidi. Wale wengine ambao walimute hapo nyuma, miwaandaaje kuhakikisha kwamba tunarudi na tuna uwezo wa kufanya pia? Unajua vizuri kwamba wote tupo hapa. Kwa hiyo na nyinyi mnaweza mkapata nafasi mkawauliza, wakawajibu. Lakini kwa mimi nimejiandaa vizuri na niko salama, namshukuru Mungu. Kwa hiyo na imani nitafanya kazi vizuri. Mimi nashukuru Mungu, niko siku zote kama ulivyosema. Kwa hiyo mi always niko ready. Mimi niko ready, na uaga nasema nachomshukuru Mungu zaidi, baada ya mimi generation ilonifuata yote mimi nimeinspire, na ndio generation ambayo mpaka leo bado inaendelea kufanya. Kwa hiyo mimi naishi na generation yangu ambayo ndio iko sasa hivi. Kwa hiyo hao wote unavyoona katika 10 labda wawili tu watakataa, lakini 8 wote lazima nitakuwa nimewainspire. Kwa hiyo mimi bado naona nafanya vizuri na nahitaji kufanya vizuri zaidi, japokuwa game ni kama boxer, yani unapokuwa unaingia uwanjani hautakiwi umdharau bondia. Bondia akishaamua kuja kupigana ujue tayari yuko fit. Kwa hata mimi napokuja kufanya music, naamini kuna wasanii wa sasa hivi ni wakali na wanafanya vizuri, lakini mimi mkali zaidi yao. Sijamuona kwenye lineup. I need to see my boy. He is so good, we love him. Wao wajifunze watu walifanyaga nini zamani. Watu waliuaga, yani sasa hivi wanarudia. Unaitwa nani? Zu. Unawahi ndani au? Bwana. Msanii wako ndo unaingia? Ndio. Nani? Naomba kuhakikishieni being here is the best plot you can have in your life today. Sisi nasi kama niko darasa la 6 la 7 hivi. Nataka niambie ngoma ya Keisha ulikuwa naimba mwanzo mpaka mwisho. Baby I love you. Baby I love you. Yani baby I love you. Lazima ulikuwa unapeleka ujumbe au? Lazima baby aelewe. Miaka 30 ya Bongo Flava Mlimani City, Dar es Salaam 255.
bado mambo ni ya moto kinoma, na of course kama unavyosikiliza kelele, madude yanaendelea huko ndani, watu wanakiwasha, sio poa. Niko na Wanyamwezi ambao wamepoa kinoma, naona Milozari tu kibao. Mimi nataka nipige nao story one time and then tuone nakwaje, kulia kushoto ama center. Baridi nakwaje kaka? Kama kawaida fresh sana. Mtawala kama kawaida sana tu. Gyps House. Okay. Yeah. Una present wapi? Na present Yaani hapa down kama eneo gani? Mwananyamala. Sometimes lugha gongana. Yes, haina noma. Umefika saa ngapi kwenye ile eneo? Hapa nimefika so muda hapa. Yeah. Umekuja kwa ajili ya nani? Kwa sababu tukio ambalo linalofanyika huko ndani of course limejumuisha watu wengi sana. Nimekuja kwa ajili ya Tonya Mbili, my brother. Umemuona? Yeah, ndo tupo naye. Ndo tunaperform naye. Yeah. Wewe ni kwa ajili yake tu? Kwa ajili yake. Kwa nini yeye Matonya? Kwa nini Matonya? Familia au ni? Kwa sababu ni brother, alafu ndo mtu ambaye aliyotufanya leo tukawepo hapa, ni kwa ajili yake. Nye mnaimba au naimba mwanangu? Mimi siimbi, mimi ni dancer mwana. Ni dancer. Okay, sawa, naanza kuelewa. Baada mambo kama Hongera kwa kupendeza. Asante. Fresh lakini? Fresh. Unaitwa nani? Naitwa Zufesti. Mara kwa ngapi unafika Mlimani City? Mara ya 3. Mara ya 3? Yeah. Yes, last time ulikuja kufanya nini? Dancer pia. Okay. Na leo umekuja kudansa au umekuja kushuhudia show? Nimekuja kudansa. Umekuja kudansa? Yeah. Uko hapo mpaka sasa hivi. Unataka udansi ngoma ya msanii gani? Matonya. Matonya na ngoma nyingi sana, Violet, Dunia ya Mapito. Jamani, ni moja kati ya ngoma yangu pendwa sana ya Dunia ya Mapito. Unajua wewe unataka Anita, Violet au Anita? Kwa nini Anita? Imechangamka, Force pia naipenda. Kwa nini Anita unamjua? Au ndo mwenyewe ndo Anita? Anita ndo mwenyewe. Bwana Anita ndo mwenyewe. Inakuaje kaka? Kama kaa. Tawala. Level sana. Fresh. Rosari aliomo yama fashion. Mungu kwanza. Kamilisha out. Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu muhimu. Mungu muhimu. Haina noma. Naitwa nani mwanangu? Kwa majina naitwa Tozi. Yes sir. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wote nyinyi madansa wa Matonya? Madansa wa Matonya. Kwa leo manake amekuja kwa ajili yake. Tumekuja kuperform, kuua maunyama fulani, unajua? Anita angu. Sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye ameendana na tukio husika, kwa sababu tukiangalia way back ngoma ya Matonya, ile Anita ile pale, kuna namna vile ambavyo nilitamani labda moja hususan wewe hapa Anita awe na mavazi fulani ambayo kwa nini? Sasa hivi kuna msemo unaitwa Gen Z. Nadhani nikisema Gen Z unakoshaelewa. Kwa zile ni way back. Sasa hivi tuko katika yani siku, si niseme ni siku, si ni miaka ambayo ishapita. Kwa hatuwezi kupiga way back. Okay, mnapanda muda gani? Muda sio mrefu tunapanda hapo. Show itakuwa kubwa sana. Kubwa sana. Waambie kitu mashabiki wa Matonya, Tonya Mbili, Tonya Business. Nawapenda sana, waendelee kutufuatilia. Haina noma kizazi wanangu. Hii hapa hii. By the way kwamba umependeza sana, hongera bana. Asante. Yes, nikikuangalia kama mtoto fulani hivi wa miaka fulani ya karibuni, lakini leo upo kwenye tukio la wakubwa. That's right. Nimekuja na msanii mwenzetu Mulaobo, nimekuja kumsupport Mula. Mmekuja kumsupport Mula? Yeah. Okay, mnaeje nini Mulaobo? Mulaobo mnaeje? Ni mtu wenu wa karibu, ni ndugu yako? Familia, yes, table. Okay, tumbo moja? Yeah. Okay, sawa. Kingine ambacho umekuja kukiona tofauti na Mula? Nimemiss tu muziki ya zamani, kwa hiyo nimekuja kuvibe, kujikumbushia, japo mimi sio wa zamani sana. Najua. Lakini muziki naisikiliza. Yes, ngoma ipi ya zamani ambayo huwa unaipa sikio sana, kwa nini? Mimi napenda hip hop. Kwa ngoma za Professor J fulani. Kuna ile ameimba na ule Feruzi. Nimesahau inaitwaje sijui. Ndio hiyo naitegemea sana, naipenda. Nipe line moja. Akivua viatu sijui anaweka ndani ya friji, akiona mtu kwenye TV anamwamkia hiyo. Sijui nimesahau jina. Bwana noma sana. Yes, hiki kitu ambacho leo kimetokea ama kinatokea hapa Mlimani City, tukienda kwenye industry ya muziki ambao tunafanya hapa nyumbani Tanzania. Wewe kama wewe, picha gani ambayo inakujia kichwani mwako? Ni kwamba yani vya kale vinadumu. Yes. Afu kuna watu bado tunavihitaji. Sema ndio hivyo vilikuwa tu havijapewa airtime. Kwa hiyo kama hivi vikikumbukwa na si tunaopenda vitu vya kale tuna enjoy.
Fresh. Uhakika kabisa. Haina noma. Waambie kitu kimoja watu ambao unahisi wana umri kama wa kwako na leo hii wako nyumbani wametulia. Wajifunze, yani dunia ilikuwa ishaanza kabla ya wao. Kwa hiyo wajifunze watu walifanyaga nini zamani. Watu waliuaga, yani sasa hivi wanarudia. Haina noma. Umetisha. Wewe unaitwa nani? On Top Salha. On Top Salha. Ndugu kabisa wa Mula Obo. Tuko naye hapa Mlimani City and of course tumepigana story mambo kama ambavyo amemwagika kwenye 1 na 2. Umefika saa ngapi? Saa 12 nilikaa kule kwanza nika chill kidogo, had dinner and then came in. Mpaka sasa umeona wasanii wangapi? I think almost 10. Yes. If I'm not mistaken, but it is really amazing. Kama mnaangalia kwenye TV sijui za Azam. Naomba kuhakikishieni being here is the best plot you can have in your life today. I don't know. Mambo. Fresh. Hongera kwa kupendeza. Nashukuru. Unaitwa nani? Freya. Freya. Yeah. Haina noma. Umeona msanii gani humo ndani ambaye amefanya performance nzuri kuliko wote mpaka sasa hivi? Wote wamefanya performance nzuri. Tumemwona Jocelyn, tumemwona Madi, tumemwona Keisha, tumemwona Tunda. I say all of it inaturudisha nyuma sana and yani proper. Kwa amepari ama tu ulikuwa unatazama kwamba natazama? Wewe bwana ujue. Yani Keisha imbe uvumilivu umenishinda mimi. Wewe. Sawa, kwa nataka kuniambie ngoma ya Keisha ulikuwa naimba mwanzo mpaka mwisho. Baby I love you. Baby I love you. Yani baby I love you. Lazima ulikuwa unapeleka ujumbe au? Lazima baby aelewe. Ameelewa. Haina noma. Kitu gani kingine ambacho natamani ukione cha surprise zaidi ukiachilia mbali matukio ambayo tayari yamepita? Mimi if I'm being honest, Alikiba. Kwa sababu Alikiba yupo relevant mpaka sasa hivi but still kipindi tulikuwa tunamsikiliza. Makmuga tumesikiliza. Umeelewa? Usiniseme napenda kula. So sijamuona kwenye lineup. I need to see my boy. He is so good, we love him. Yeah. Kuona unaamini kwamba labda atatokea kama surprise? Yani naomba tu niamini hivyo na nisaidie ku go through. Na ndio maana leo aondoke hapa. Mpaka nijue anakuja aje. I have to go. Haina noma. Shukrani sana bwana. Mambo poa. Zima. Mzima. Fresh. Mbona kama mambo yanakupita kwa maana hujaja kwa ajili ya ile jambo? Nimekuja ndio maana niko hapa. Uko hapa. Ama msanii wako tayari kasha perform? Hapana, ndo niko naye hapa, bado haja perform. Okay, unaitwa nani wewe? Naitwa Sofia, kwa majina mtandao naitwa Official Soso. Official Soso, kutoka wapi? Kutoka High Table Film. Yes. Sawa. Hebu niambie kitu gani ambacho natamani leo ukione cha tofauti zaidi hususan kwenye hili tukio la miaka 30 ya Bongo Flava? Cha kwanza mimi ni shabiki wa movie za muziki wa zamani Yes. Kwa hiyo na pia nafurahia sana muziki ya zamani. Kwa hiyo mimi hapa ninachokitarajia ni furaha, vibe. Yes, na hapa nimekuja kwa ajili ya kuburudisha watu pia. Na imani wataenjoy, watafurahi. Yes. Mpaka sasa umevibe na kitu gani? Ni? Hadi sasa hivi umevibe na kitu gani? Vibe. Na vibe kubwa ya. Sawa, ndio vibe unalo kubwa, lakini matukio yamepita mengi sana. Niambie mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho kimekufanya uenjoy zaidi kabla ya kumuona huyo msanii ambaye umepanga leo uende ukamuone? Yani yote nitajua nikishaingia huko ndani kwa sababu ndio nimefika. Yeah, kwa hiyo nikiingia huko ndani ndio nitajua, lakini na furaha sana na vibe pia wataona. Muziki wa kitambo umeanza kushabikia lini? Ama muda gani? Sisi nasi kama niko darasa la 6 la 7 hivi. Yes. Yeah. Hicho kipindi cha moyo wangu mama. Moyo wako. Yes. Ya Diamond. Yeah. Moja kati ya kitu ambacho umeona kina mapinduzi makubwa sana ni the way vile ambavyo vijana wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa rap. Nimekusikiliza mwenyewe unajivua ufalme baada ya kusikiliza kazi mbili tofauti ya mwenetu Dikazi pamoja na Mula Obo, bonge moja la kazi. Ukiangalia historical background ya muziki wao, sio kwamba wameanzia kule ambako nyinyi pia mlikuwa mnafanya. Nizeni kama walikuwa na try kujaribu na nini then uone inakuaje. Lakini ujio wa hizo ngoma mbili tofauti, tafsiri pamoja na box one imekuja kuleta impact kubwa sana kwenye game. Kitu ambacho malegend kama nyinyi mnasema kwamba bana mimi najivua ufalme kwa sababu alikuwa hajapatikana mrithi wa hiki kizazi. Yes, una matumaini kwamba itakuwa ni consistency ya kwao kuendelea kufanya hivyo au unakuaje? Mimi nadhani Mula Obo, Dikazi. Yes.
wanabakia kuwa ni madogo ambao wameamua kujitofautisha na wenzao. Mambo ni continuous kwa sababu sanaa ina njia mbili siku zote. Tangu imeanza sanaa ina njia mbili. Kuna upande wa kushoto, kuna upande wa kulia na kuna straight line. Kwa hiyo hapo ni choices. Tangu mwanzo watu wana choose. Kuna wanaoenda kushoto, kuna wanaoenda kulia, kuna wanaoenda straight. Na hata show kama hii leo iwafundishe ma legend wadogo wanaokuja, hata kama na siku moja leo watakuwa ma legend. Kwa ili wapate heshima hii ya leo, wafanye kama wanafanya wale wadogo wawili. Mimi wito wangu naotaka niwape kubwa ni upande huo wa njia ya kulia kwenye maudhui dhidi ya maslahi. Hayo ndio maisha yao yote. Kwa sababu siku hizi roho zinauzwa. Ukiwa tayari kuuza maudhui, unauza na roho yako. Sasa usikubali kuuza na roho yako, tusimame upande wa maudhui. Maudhui yatatununua, yatatujenga sisi kama sisi. Mwana mfalme huyo hapa. Hiyo kazi imeenda. Mimi mfalme na mwana mfalme huyo. Da Prince Baraka. Mwana mfalme huyo hapa. Bana noma sana. Moja kati ya kitu ambacho umeona kina mapinduzi makubwa sana ni the way vile ambavyo vijana wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa rap. Nimekusikiliza mwenyewe unajivua ufalme baada ya kusikiliza kazi mbili tofauti ya mwenetu Dikazi pamoja na Mula Obo, bonge moja la kazi. Ukiangalia historical background ya muziki wao, sio kwamba wameanzia kule ambako nyinyi pia mlikuwa mnafanya. Nizeni kama walikuwa na try kujaribu na nini then uone inakuaje. Lakini ujio wa hizo ngoma mbili tofauti, tafsiri pamoja na box imekuja kuleta impact kubwa sana kwenye game. Kitu ambacho ma legend kama nyinyi mnasema kwamba bana mimi najivua ufalme kwa sababu alikuwa hajapatikana mrithi wa hiki kizazi. Yes, una matumaini kwamba itakuwa ni consistency ya kwao kuendelea kufanya hivyo au unakuaje? Mimi nadhani Mula Obo, Dikazi wanabakia kuwa ni madogo ambao wameamua kujitofautisha na wenzao. Wamekuja kwenye muziki umeona leo. Ndio muziki wanaofanya wale wadogo leo. Kwa kwangu mimi nadhani sina sababu yoyote ya kuendelea kujiita mfalme ikiwa naona watoto kama wale wanakuja. Naweza kusema ni kwamba mimi labda natamani kuona wenzao wote wakiona wanachokifanya wale hapo wapite njia zile. Waache kuimbia kwenye makwapa. Waimbe kama wenzao, waimbie watu. Sio naimbia ukwe. Imbia watu kama kina Mula Obo, kina Dikazi. Kwangu mimi wale ni mfano mwingine, na hata show kama hii leo iwafundishe ma legend wadogo wanaokuja, hata kama na siku moja leo watakuwa ma legend. Kwa ili wapate heshima hii ya leo, wafanye kama wanafanya wale wadogo wawili, wataenda mbali. Ulishawahi kukaa nao labda na kuwapa taratibu ama ushauri namna gani ambavyo wanavyotokea waweze ku maintain ile game? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi muziki as a business tofauti na hata zamani ilikuwa ni business, lakini sasa hivi imekuwa ni zaidi yani. Ushawahi kukaa nao na kuambia kwamba jamani, ndugu zangu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, lakini umoto ambao umeuleta kwenye game, tafadhali mnatakiwa muishi hivi na hivi na hivi, ili mradi tuheshimu misingi ya muziki wa hip hop. Ushawahi kukaa nao? Mula Obo sio mimi peke yangu. Tulimuita ma legend wote kwenye hii ziara ya shughuli yetu. Tulimpenda, tunampenda, tukamuelekeza kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi nilimshauri, kina JMO alimshauri, kina Madio alimshauri. Yaani tulimuita kama mtoto wetu wa mwisho wa kumwambia bwana, pita misingi yako iwe huku na huku. Mimi mwenyewe niliongelea binafsi. Kabla Mula, usitoke hapo ulipo. Nenda hapo. Waambie na wenzako mje kwa njia hiyo, mtateka hichi kijiji. Hadi mtaweza kupunguza kidogo nguvu ya wale wanasema pekee sasa hivi bongo hip hop haipo. Baba sasa hivi kuna singeli tu, kuna muziki wa kuimba. Huo ukweli ukanusheni kwa kupita njia hizo mnazopita nyinyi. Niliwaambia tofauti na wale wasanii ambao wanaimba kuwafurahisha washikaji zao waliosoma nao. Siku hizi kuna watu wengi wanajua hip hop, wanachambua wakenda wajui chochote, wala wajui biashara muziki imetoka wapi. Wasiwaige wale wachambuzi koko kwenye mitandao. Wanawasifia uongo. Huko kwenye mtaani watu hawajui. Watu wanawajua wanaofanya kweli kama kina Mula. Hao wengine mtawasifia nyinyi tu, mnadanganyana huko kwenye washikaji wenzenu kwenye makundi yenu. Mtaa hauelewi, mtaa unaelewa muziki wa kina Mula, kina Dikazi unaoeleweka ule. Bana noma sana. Nimalize na swali la mwisho mzee wangu. Moja kati ya kitu ambacho nilikuwa natamani sana nikuulize, nikukutana na wewe. I think so, thanks God kwa sababu nimekutana na wewe kwa mara ya kwanza kabisa kwenye hili tukio. Muziki wa hip hop ni moja kati ya muziki ambao una radha yake. Of course kipo wazi sana. Na tukiangalia pia msanii
anapoanza kuimba mara nyingi huwa anaanza kwa kurap. Kwani muziki wa hip hop na siri gani ambayo watu wengi labda wafahamu na wakijui kwamba bana hii ni maana list ya muziki wa hip hop, na ndio maana kila msanii anatamani aingie kwenye game, anaanza kwanza na kushana and then baadaye anaweza kufanya mambo yake. Tuzetu hip hop ndio njia ya kumfanya mtu aweze kuandika. Hip hop ni kama unavyoona reggae. Hip hop ndio muziki pekee ambao upo karibu dunia nzima. Sababu huko muziki ambao utausikiliza wewe hapa, lakini sehemu nyingine husikii. Ila hip hop hata ukienda Palestina wanapopigana vita huko, Syria wanafanya hip hop. Wana hip hop zao kwa mtindo wao. Ndio muziki pekee ambao unaweza kufanya mtu aweze kujua aandike nini na hadhira aiambie nini. Nani ndio muziki ambao msanii yote ambaye alitokea kwenye hip hop hata akija kwenye kuimba anakuwa bora kuliko wenzake anakuta kwenye kuimba. Ndio maana usichangae leo watu wake na Mondo wanakuwa mabora kwenye kuandika. Walianzia kwenye hip hop. Waangalie watu wote ambao walianza kurap wakaja kuimba wanakuwa noma, sababu tayari hip hop ndio inawafundisha msingi wa kuandika na kuisoma jamii inataka nini. Kwa hip hop ndio baba ya muziki yote kiujumla. Hip hop ndio baba la muziki yote. Kwa hiyo yote ambaye alipitia kwenye hip hop anakuja kuwa mwandishi mzuri wa muziki wa kawaida. Hata Rayvanny ni mwandishi mkali mno pengine kuliko wenzake wengi kwa sababu ni hip hop yule. Kwa hiyo unaweza kuona kama namna gani hip hop inanyoosha, kama ndio hip hop ndio shule ya msingi, vingine vinafuata vyuo vikuu. Saizi bahati mbaya watu wengi wako kwenye influences, anaambiwa fanya hivi, badilika hivi, lakini sanaa haiko hivyo. Sanaa tunasema hata unapokosea ni sanaa nyingine. Kwa msanii anatakiwa awe huru, lakini bahati mbaya artist wa sasa hivi hawako huru ku create vitu vyao, ndio maana hatupati vitu kutoka kwa kila mtu. Kwa maana yake wanakosa ubunifu au? For real, ubunifu unakosekana kwa sababu watu wanakuwa wako kwenye njia moja, muongozo mmoja. Hayaruhusiwi mawazo ya kila artist tuone kaja na nini. Hiyo mimi nadhani ndio kubwa. Bana, nyewe mlikuwa na utamaduni kwamba mnapanga maybe weekend hapa tukutane Mlimani City, labda hapa tukutane huko, then mnaenda mnashia mawazo. Hicho kitu sasa hivi hatukioni. Huenda ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea labda wasanii wa sasa hivi kupunguza creativity kwenye kazi yao ya sanaa. Ni ukweli kwa sababu zimekuwa kama wenyewe wanaita pose. Yaani mtu anakuwa na pose anataka uchune. Kumbe tunapouchuna tunapishana na mawazo, hatuonani. Watu mnapokutana ni vibration, maana yake vinakuwa vitu created. Sasa nafasi kama hizo zimefinywa sana, watu wanauchuna. Tuna hadi magrupu ya wasanii lakini watu wanauchuna. Sasa mkiuchuna vitu havizaliani. Watu wawe huru, tuwe na jukwaa la mawazo, ya kusanywe mawazo, kwa sababu tunavyoongelea sanaa ni taaluma kama taaluma zingine. Waheshimu mawazo ya watu, yajengwe mawazo, kiwanda kikue. Kiwanda kiko finyu. Hili ni tukio moja tangu mwaka umeanza. Sasa kwa nini wakati alitakiwa yawepo matukio mengi? Kiwanda kimefinywa. Urejeo wa ili tukio, nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo mmevidiscuss by the way, na kuna vitu pia mmeviboresha kwenye 1 na 2. Niambie wewe Rado kama Rado legend pia ambao umefanya vitu vikubwa sana kwenye game. Kitu gani ambacho mmekitoa mikono kwamba bana hii sasa hivi haifai, na kitu gani ambacho mmekiacha kama kibaki kutokana na kile kitu ambacho mlikifanya way back? Mambo ni continuous kwa sababu sanaa ina njia mbili siku zote. Tangu imeanza sanaa ina njia mbili. Kuna upande wa kushoto, kuna upande wa kulia, na kuna straight line. Kwa hiyo hapo ni choices. Tangu mwanzo watu wana choose. Kuna wanaoenda kushoto, kuna wanaoenda kulia, kuna wanaoenda straight. Kwa hiyo tangu mwanzo sisi tuko upande wa kwenda kulia. Mlengo wa kulia kuhimizana, na mlengo wa kulia alama yake ni maudhui dhidi ya maslahi. Yaani kuna maslahi lakini lazima tusikilize maudhui yanasemaje. Hapo ndo tutailinda sanaa kwa sababu sanaa ni maudhui. Kwa hiyo upande wa kulia, mimi naomba watu tuishi upande wa kulia, ndo kwenye creativity. Tumalize ya mwisho, wape legacy wasanii wa sasa hivi. Yaani kuna urithi ambao natamani wape, kama upo ni upi? Mimi wito wangu naotaka niwape kubwa ni upande huo wa njia ya kulia kwenye maudhui dhidi ya maslahi. Hayo ndio maisha yao yote. Kwa sababu siku hizi roho zinauzwa. Ukiwa tayari kuuza maudhui, unauza na roho yako. Sasa usikubali kuuza na roho yako, tusimame upande wa maudhui. Maudhui yatatununua, yatatujenga sisi kama sisi. Bana, shukran sana. Kizazi Chepche. Feed the track.
Feel the track, feel the track. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Na leo tuwacheki watu kuona ni kama jana tu, ni kama bado vijana wadogo. Kumbe ukiuliza miaka ndo miaka imeenda, lakini mionekano kama unaona mimi naitafuta sasa hivi miaka 44. Lakini ukilengeanza kusema hata tunalingana. Kwa hiyo mimi naamini wengi wetu au sisi tunajitambua na tunajua nafasi zetu na tusingependa kuzitia doa kwa namna yoyote, kwa sababu tushatengeneza status nzuri sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hakuna mtu angependa kutia doa la aina yoyote kwenye status yake. Naamini itakwenda kuwa show kubwa sana. Yes. Okay, sawa. Haina noma bana. Mimi nikushukuru sana mzee. Na baba kankamulie maja machungwa na kiu koma. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema Domo Kaya fellow na. Nasema bubu kweli bana. Yes. Bana nakwaje kaka? Yes, knock ipa banjo moja verse 3. Piga kodi 2 na che moja. Digala Domo Kaya fellow from the click of Mandavaku. Baba. Kitambo? Yeah, fresh sana tupo. Au sio? Yes. Misha nyingine town? Mungu anabariki, kikubwa uhai, uzima, zawadi ambayo inonuliki. Mapambano mengine yanaendelea. Bana upo kwenye listi, lakini samahani sana kwa kukumbushia machungu, by the way, kwamba ni kazi ya Mungu, haina makosa. Hii leo ni tukio kubwa sana la miaka 30 ya Bongo Flava. Wewe ni moja kati ya msanii ambaye ulitengeneza combination kubwa sana na ndugu yetu. So kitu gani ambacho maybe umekiandaa kuhakikisha kwamba na maintain pale ambapo mtakapo perform ngoma ambayo mlimba pamoja? Uwezo wa Mandavaku kwenye mambo ya music, on the live performance, when it comes to live performance ni vitu ambavyo vinafahamika, tuna uwezo mkubwa. Tofauti kweli ni kwamba jukwaa kubwa kama hili nilistahili tuwe na mwenzangu. Mungu amempenda zaidi, aendelee kupumzika kwa amani, lakini hiyo hainipi mimi sababu ya kutowakilisha vyema au kutowakilisha vyema muziki wetu wa hip hop banjo. Na kila sababu ya kumwakilisha vyema kama vile yuko pembeni yangu. Ingawa natamani angekuwa wawili, sababu wawili sio sawa na mmoja, lakini sasa nimebaki peke yangu, so lazima nikaze buti na uwezo wangu mimi kwenye live na uamini, na washabiki wa Mandavaku wa muziki wa ukweli wanajua. Kwa hiyo naamini nitafanya kile ambacho Mungu amenijalia kwa 100%, na naamini washabiki watafurahi sana. Okay. Yes. Yes, yeah. Tumeona sound check imekaa fresh kinoma, na watu kitu ambacho wanakitarajia zaidi kutoka kwako ni ile performance ambayo umewahi kuionyesha siku za nyuma, na iwe zaidi ya hapa, kwa sababu ile hapa ni tukio kubwa sana. Yeah. Yes, yeah. Tukienda kwenye moja kwa moja kwenye Yoengo, tuambie mazingira gani ambayo umeandalia mashabiki wa Domo Kaya kuhakikisha kwamba bana hii leo panawaka hapa Man City? Hapa banjo tu kama kawaida. Sisi unajua tunapiga live, lakini kukuta mtu anapiga na kuimba ni nadra sana. So mimi nitaenda kuonyesha uwezo ambao, kama nilivyosema, uwezo ambao amenijalia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitalia banjo pale kama tulizie one time. Feel the track, feel the track, feel the track. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea. Yani kama tunafanya sound kama ambavyo ulikuwa na wakina Bob Marley wanafanya. Unavaa banjo lako, inakupa microphone pale, then unaonyesha hati yako, na maback vocalist wanakuwa kwa pale. Yani kama unavyoona the Wailers wana perform, ndo mimi the kind of performance naenda kuifanya pale leo. Yes. Utaka kizazi zaidi yani. Yani lazima nifanye kitu ambacho sio kila mtu anaweza kufanya. It's a very unique kind of style ambayo tunaiwakilisha, so lazima tufanye kwenye uwezo mkubwa sana. Sawa, ukiachilia mbali na wale wasanii ambao wameinspire nje, wengine tunawajua, wengine pia hatuwajui. So umeandalia mazingira gani ambao ni wasanii chipukizi? Nadhani chipukizi walitakiwa wawepo hapa maeneo kama haya, ndio vile, kwa sababu ticket is sold out. Lakini nadhani walihitajika wasanii, hata sio tu chipukizi, hata wasanii ambao wanasifika kwa sasa, nao walitakiwa wawe hapa kujifunza, kwa sababu sisi wanatuita wachonga. Tulifanya kitu na watu leo wanafaidika kutokana na kile. So walitakiwa waje waangalie pia Wakongo wanafanyaje jukwaani, hasa when it comes to performance. Ndio. Okay. Sawa, bana Domo,
Moja kati ya kitu ambacho nahitaji pia nifahamu kutoka kwako tukielekea kwenye hili tukio, nyi wasanii ambao mlikuwa mnaimba muziki wa aina tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi mlibezi zaidi kwenye utamaduni na mambo mazima ya cultural na vitu vingine kama hivyo hapo. So kuna wasanii wali drop down by the way, lakini wewe ni moja kati ya msanii ambaye bado unafanya muziki na kitoa ngoma, tunajua ngoma zinaenda na nini. Mmewaandaje wasanii ambao walikuwa wamedrop kwa muda, na pia amewatengeneza vipi kisaikolojia wahakikishe kwamba miaka 30 hapa tunaanza tena, yani kama mtoto anazaliwa upya, rudini kwenye game, bado nafasi yenu mnayo? Unajua sio sote tunawaandaje, au most of them katika karibia sisi sote most of us tuna miaka nadhani kuanzia 40 na kwenda juu. So kila mtu anajitambua, kila mtu anajua thamani yake, na sidhani ni labda kukumbushana tu kwamba watu watakuja kuona ladha tofauti sana jukwani, kwa sababu kila mtu ana uwezo wa binafsi tofauti, kila mtu ana style ya binafsi tofauti ambayo ifanani na style ya mwingine. Kwa hiyo sio kusema labda tunawaandaaje kisaikolojia, ni kwamba watu washajiandaa kisaikolojia, na ndio maana unaona watu wako wamefanya rehearsals, na nadhani watu wamefanya kwenye ubora mkubwa sana. Kwa hiyo performance jukwaa la leo ni jukwaa laki kubwa sana, na shows zitakwenda kufanyika ni performance kubwa, kwa sababu hata wasanii wanaenda kufanya performance ni wasanii wakubwa na wanajitambua wanachokifanya, wanajua thamani ya kazi zao, na ndio maana unaona wameweza kusurvive kwa miongo kadhaa. Kwa miaka zaidi ya 20 watu wanafanya, wapo kwenye tasnia, na leo ukiwacheki watu ukiona ni kama jana tu, kama bado vijana wadogo, kumbe ukiuliza miaka ndio miaka imeenda, lakini mionekano kama unaona mimi naitafuta sasa hivi miaka 44, lakini ukiangalia kusema hata tunalingana. Kwa hiyo mimi naamini wengi wetu sisi tunajitambua na tunajua nafasi zetu, na tusingependa kuzitia doa kwa namna yoyote, kwa sababu tushatengeneza status nzuri sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hakuna mtu angependa kutia doa la aina yote kwenye status yake. Naamini itakwenda kuwa show kubwa sana. Yes. Okay, sawa. Haina noma bana. Mimi nikushukuru sana mzee. Na baba kankamulie majama chungwa na kiu koma, wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema domo kaya fellow knock. Yeah. Amani na tamasha la leo tarehe 10 mwezi wa 7 ni la amani, kuhakikisha mwanamke na mtoto hanyanyasi kwenye taifa hili la Bikira Maria. Sisi wa Kristo tunaita Bikira Maria, lakini Waislamu wanaita Bi Maria. Ni sawa na baba Yesu Kristo anaitwa Joseph, ila Waislamu wanaita Yusufu. Unalijua hilo? Wewe ni Muislamu? Ndio. Mnamuita nani? Yusufu. Wa Kristo unamuita nani? Joseph. Ni wale wale. Baba mmoja, Mungu mmoja. Sisi. Karibu sana. Shukran sana. Tumeona sound check tayari imefanyika hapa Mlimani City, lakini pia leo ni kama birthday ya siku ya miaka 30 ya Bongo Flava. Ama hakika amefanya kazi kubwa sana na tunaona impact yake ambayo ameifanya. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye umechonga barabara na ramani pia ya matunda ya muziki hapa nyumbani Tanzania. So unajisikiaje kuwa ni moja kati ya msanii ambaye anaenda kuonyesha kile kitu ambacho alikifanya mwanzo? Ninachowashauri tu wasanii wenzangu wote, Tanzania kulikuwa na figisu ya wasanii kutenganishwa. Kwa hiyo is our time to come back. Ni muda wetu wa kuzaliwa upya. Kwa hiyo kila msanii, kama tiketi zishauzika, zimeshaisha, waheshimiwa bunge wote ndani, mawaziri ndani, unaweza ukashangaa usiku Dr. Samia Suluhu Hassan yuko. Kwa hiyo kwa muda unaogewa utumie vizuri, ili baada ya hapo twende mikoa yote inayofuata. Vitu gani ambavyo vimetenganishwa hapa katikati? Yaani ilikuwa kuna watu, unajua kulikuwa na sisi chama cha wasanii Tanzania kinaitwa TUMA. Tanzania hapa ni Music Association, Stella Thomas anajua. Lakini kuna wauni wakaanzisha chama kikasajiliwa kinaitwa Bongo Flava Unity. Ndio kulikawepo weusi kule, wakina Nandi wakina nani. Unajua ukitaka kuwatawala watu au jamii yote, make sure they are separated. Huwezi kuwatawala watu walio unity. Mtu wote anayetaka kutawala watu lazima hakikishe mko separated, alafu anahakikisha muwe na njaa. You get my point? Yes. Kwa hiyo kwenye muziki wetu hivyo vitu vili vilifanyika, lakini this time angalia malegendary ambao tunacheka pamoja, tunafurahi pamoja. Nafikiri unaona ni Mwenyezi Mungu
kasimama, alitupa vipaji. Kwa kama Mwenyezi Mungu alipa vipaji, waheshimiwa wameshanunua tiketi zote. Tiketi zote sasa hivi zote zishauzwa. Kila msanii kwa dakika ambazo unapanda jukwani, hakuna msanii bila shabiki. Utajiri wa msanii ni shabiki. Mimi nitakachokifanya leo usiku, siji Mlimani City kuja kumdisappoint mshabiki yoyote. Mimi nasema na kijiji, you better watch your back yo. Yes, I got you. Legend. You know what? For the first time. Ndio nashikana mkono na ujamaa. Honestly, yes. Bro, vipi? Safi mzima? Niambie kaka. Mungu tafadhali. Mungu ni mwema. Tafadhali. Uko kabisa. Asante sana. Ili ikamilike namba 30 lazima kuwepo na namba 3 alafu na 0 pia ifuate. Sasa hii leo imekamilika hapa Mlimani City, Dar es Salaam. Of course, kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa Hot Beat TV, miaka 30 ya Bongo Flava inaheshimishwa hapa mwaka 2026 bana, fresh sana. Na nyuma yangu kama unavyoona bonge moja la bango la 30 ya Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania +255 Bongo. Oya, kubwa zaidi ni kwamba kuna wasanii zaidi ya 30 wataperformu hapa Mlimani City, na hao wote ni legend ambao wamefanikisha kuchonga barabara ya muziki wa Bongo Flava, muziki wa hip hop, na hii leo imekuwa kama birthday ya kusherehekea miaka 30 ya Bongo Flava. Wale wanangu ambao wanapenda Bongo Flava leo inaheshimishwa hapa, na sisi pia Hot Beats tuko hapa, tutahakikisha tunapata muziki mzuri kutoka hapa. Legend ndio hao, na hao ndio ambao legend. Bana, kwenye zoezi la sound check tumepata bahati ya kukutana na washikaji ama wadau ambao pia wameona sio mbaya waje kushuhudia kile kitu ambacho kinachofanyika kuelekea tukio kuu la Bongo Flava miaka 30 2026 kama Hot Beats TV. Niko na dada mmoja hivi mrembo hapa. Umeandikaje hapa kwako ama ni nini? Mambo poa? Fresh kama kawa. Mbona mapema sana? Tumewahi kuja, maana tunataka tuwahi mapema City ili sio usumbufu baadaye, ndio maana tumewahi mapema. Unaitwa nani? Naitwa Elini. Umetokea wapi? Nakaa Africana Mbezi. Africana? Yeah. Hebu niambie, nikikuona kama mtu fulani hivi ambaye sio muda mrefu sana, sijui mnaelewa vizuri. Niambie, kwa nini unapenda Bongo Flava ya kitambo? Naipenda kwa sababu kuna wasanii ambao nawapenda ni wengi, wote wapo. Umeanza kufuatilia lini muziki wa zamani? Ni muda sana, toka 2000 huko, miaka 2000 ya. Sawa. Hebu niambie, ni ngoma yako ipi ambayo ni pendwa wakati wote? Yaani kwamba hiyo kazi bana, mimi hapana kwangu zitatoka kazi zote, lakini hii kazi haipiti siku 3 ama siku 2 bila kuisikiliza. Dudubaya. Yes. Yaani ninaipenda sana, maana nimekuwa naisikiliza mpaka leo. Ina vibe ama umependa message? Napenda message yake na nampenda pia Dudubaya. Hauna penzi jipya kweli? Hapana. Shemeji kakuruhusu uje mapema? Kaniruhusu. Uhakika? Yeye yuko wapi? Yupo nyumbani, nimemwacha. Sio? Baadaye atarudi. Baadaye atakuja. Atakuja. Sound check umeiona, msanii gani ambaye amekuvutia kwenye sound check? Keisha kanivutia. Na anaenda na bendi leo? Nimemwona yuko vizuri, bado hajakongoroka, yuko vizuri. Yuko fresh. Bana, noma sana, umetisha au sio? Miaka 30 ya Bongo Flava, bado tuko hapa Mlimani City. Yes, na namuona kuna pisi nayo nyingine inakuja hapa ambaye mambo fresh. Mzima kama kawa. Unaitwa nani? Naitwa Feti. Kutoka wapi? Da kubwa hii ama umetoka mkoani? Jamani, mimi natoka Gongo la Mboto. Natoka Gongo la Mboto. Gongo la Mboto. Pogu mnani. Suri saa 1 usiku. Mheshimiwa pale kazungumza iko kitu. Hapa ni mida fulani hivi ambayo kama bado hivi. Wahi mapema. Nimewahi mapema ni kwa sababu kwanza nilikuwa natamani kujua listi ya wasanii waliopo, na pia nione na hao ambao tunawaenzi. Umewaona? Ndio, nishaona listi tayari. Wao ambao tunawaenzi umeona wapi? Nimeona hapo wamebandikwa kwenye picha. Nani umemuona pale? Nimemwona Ruge Mtaba, Bikidude, kina Albert Mangwea, wengi na wengine, kina Samuel Kweli. Yes, kuna Domokaya pia na wengine kibao. Hebu niambie, ni msanii yupi ambaye uliwishi awepo alafu ndo hivyo tena Mwenyezi Mungu kashafanya kwake kama vile ambavyo umewataja? Ili
kwamba leo bana angekuepo huyo damu moyo wangu ungesuluzika sana, na I think so hii issue ingekaa vizuri zaidi. Albert Mangwea. Kwa nini? Nilikuwa nampenda sana na pia nilikuwa napenda nyimbo zake. Ngoma ipi ya Albert Mangwea ambayo unaikubali na unasikiliza mpaka kesho? Kimya kimya, ile ile kimya kimya usiku usijui wewe unabaki kimya kimya. Sasa Shigatagana waikubali? Naikubali sana. Yaani ikikuta mida fulani ya night usiku, wewe acha tu. Unaenjoy nini kwenye ile kazi? Na enjoy tu. Yes. Nakuwa napenda tu nyimbo yake na life yake aliyokuwa nayo. Sawa. Nikikwambia unitajie ngoma 3 za wasanii wa Bongo Flava ambao leo wana shughuli yao hapa, iwe tofauti lakini kwako ni favorite, lakini pia ukizisikiliza una enjoy wakati wote. Nitajie na hawa wasanii labda wapo. Ya Tundamani aloimba na Harmonize. Ile. Pia nampenda yeye na hiyo nyimbo pia naikubali. Madii ya Neema nenda ukalale. Alafu shida wasanii wengine siwajui jina. Nitaje ngoma tu. Kuna Juma Nature. Yes, Juma Nature. Na ana ngoma yake fulani hivi alichana. Sikumbuki. Okay, kachana nyingi sana Juma Nature. Kuna ngoma alichana sikumbuki mpaka nikikumbuka Sawa, haina noma. Sound check umeiona vizuri. Yes, wasanii ambao wamekuja kufanya sound check na nini iko imekaa kizazi zaidi. Msanii gani ambaye leo umekuja kumuona kwamba bana nilikuwa nasikia tu, nilikuwa namuona tu kwenye mitandao, lakini hii leo natamani zaidi kukutana naye live na kile kitu ambacho atakachokifanya nitapenda zaidi. Yupi ambao unawishi? Keisha. Keisha. Unamkubali sana Keisha? Sana. Nikikwambia niimbie verse moja tu ya wimbo wake mmoja ambao unakubali zaidi kwa Keisha, unaweza kuniimbia? Nyimbo zake sizikumbuki jamani, ni muda mrefu. Kuanzilishia hata chorus. Sema ile pale sio ya kwake, uvumilivu umenishinda baby. Uvumilivu baby umenishinda nipe love baby. Bongo Flava miaka 30 uelewi? Wewe mwanangu unajua mimi yusho mzee. Mimi sielewi. Ujaba wingi. Mapema sana na nimeona umekutana na baadhi ya wasanii ambao umepiga nao story pia. Kuna wengine wanakujua, wengine pia hawakujui. Ulikuwa umewalisha matanga poli mzee. Mimi unajua tunafanya content zangu mtandaoni Bubu Ada ndo zinavyoenda. Na content zangu nyingi sana nafanyaga wasanii na kwa Bongo Flava, Bongo Movie na kwa Nazingua. Kwa hiyo wengine namfanyia shabiki yako naenda kufuatilia. Kwa kuta kitu kinakuta kisi kimepata kwenye mfupa pale. Nyekundu mtu atakutoa kabisa. Si unajua kuna wakati tunavyoishi. Ndio maisha yanavyoenda. Bless. Nilimwona Domokaya anakuambia mjaribu nani Afande Sele mjaribu. Hii inachomoa hii. Kaniingizia mkamata Afande Sele. Si unajua wakati. Mimi mwenyewe alikuwa anakufahamu. Ananijua. Bana noma sana. Namna gani ambavyo umepata nafasi ya kuanza kufanya hiyo comedy, lakini mpaka sasa hivi kuna impact gani ambayo umeiona? Video zinaenda, watu wana support. Nachokubali watu wanakubali video zangu wanaangalia. Kama juzi hapa nimeachia content moja na nimepiga na Konzala ndio inaondoka, nikapiga content na Emedi, tangazo la Techno inaondoka. Nashukuru kazi zinaenda. Bubu Ada ni mmoja tu. Bubu Ada ni mmoja tu. Of course hatujaona kikitu kuwahi kufanyika. Ni issue ambayo ulikuwa umejifunza tangu utotoni ama ni talent ambayo God amekubless? Hii ni talent kwa sababu Bubu imetoka mbali. Bubu wananifuatilia mimi, wananijua. Bubu mimi ndio niko kwenye banda la video Wasafi, nishafanya kazi Wasafi. Bubu huyo nishafanya vitu vingi sana. Umeona, nishatengeneza matangazo makubwa kaenda viral, Room of Jeans, nishapeleka maduka kibao nishaenda viral. Sema kuna watu bado wanashindwa kunielewa. Huyu Bubu ndio Bubu huyu, maana mimi kwenye tamthilia zangu zingine nacheza kama naongea. Kama uliona na Istomichi mule kuna tamthilia na Luka nacheza Sele, nimecheza Muuni Sele naongea. Kwa hiyo kwenye karakta Kibubu ni wachache sana wanajua Bubu ndio yule Sele. Kwa hiyo wengine wanajua Bubu ni mwingine na Sele ni mwingine, lakini Bubu Ada ndio Sele. Issue ndio hivyo. Tuna project gani na hii talent ambayo tuko nayo? Maybe kwa miaka baadaye au hata kwa baadaye pia. Wategemea makubwa sana. Wategemea kuna series moja inakuja DStv pale. Sema sio Bubu naongea. Sawa. Nikitaka nifahamu kwamba utakuwa ni kama main character kwenye hiyo kazi au? Nitakuwa support character. Supporter. Hapa tu inaweza ikawa lini itatolewa? Ngoja polisi.
Nakubali. Hili ndio support zinaondoka na vitu vinakubali, watu wanakubali na appreciate. Ni muda gani sasa itatolewa hiyo season? Bana isiwezi kuongelea kwa sababu sasa hivi ndio tupo location na shoot. Kwa hiyo issue ni bado kwanza. Kwa hiyo ikiwa wataona kazi, trailer wataziona, promo wataziona, kazi itaruka. Bana mimi nikushukuru sana mzee wangu. Bubu Ada. Bubu Ada ni mmoja tu. Nyekundu na change tu. Wage basi wage. Waambie tutakutana tena baadaye na nini kwa kibubu. Next time. Ili ikamilike namba 30 lazima kuwepo na namba 3 alafu na 0 pia ifuate. Sasa hii leo imekamilika hapa Mlimani City, Dar es Salaam. Of course kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa Hotbeat TV, miaka 30 ya Bongo Flava inaheshimishwa hapa mwaka 2026 bana, fresh sana. Na nyuma yangu kama unavyoona bonge moja la bango la 30 ya Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania +255 Bongo. Oya, kubwa zaidi ni kwamba kuna wasanii zaidi ya 30 wataperformu hapa Mlimani City, na hao wote ni legend ambao wamefanikisha kuchonga barabara ya muziki wa Bongo Flava, muziki wa hip hop, na hii leo imekuwa kama birthday ya kusherehekea miaka 30 ya Bongo Flava. Kikubwa ni nini? Make sure kwamba una subscribe, una like, una share, una comment kwa update kama hizi hapa. Barabara bado zinachongwa na moja kati ya watu ambao wamehakikisha ili swala linakaa fresh na kufikia hapa leo tarehe 10 ya miaka 30 ya Bongo Flava. Tuko na Saida Kalori. Madam, mambo? Niko poa. Fresh kabisa. Sima upo? Yani kitambo sana. Nipo. Umejisikiaje leo kuwa ni moja kati ya mtu ambaye ama sehemu ambayo tunaenda kuiwakilisha miaka 30 ya Bongo Flava? Najisikia happy. Na niko very happy. Yani ni kwamba tunawakilisha Tanzania yote kwa ujumla. Okay. Dada zetu ambao sasa hivi wanafanya game ya music, na kutokana na kile kitu ambacho mmekifanya nyinyi watoto wa kike kwenye game ya music, tunaona kuna vitu viwili tofauti. Gap imekuwa kubwa sana. Unapata nafasi ya kuongea nao, na kama unapata nafasi ya kuongea nao, kitu gani ambacho waga unawaambiaga zaidi ama kuwakumbusha? Mimi nataka kuambia kwamba muziki haurudi nyuma. Muziki waga unaenda mbele. Kama siku zote nilikuwa nawaeleza kwamba tushike vionjo vya asili ya Tanzania tuchanganye na Bongo Flava. Unaona, ili muziki upate kutambaa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wasanii twende nje na ndani tupate kusikika. Ndio hiki kilichotokea leo sasa. Leo tofauti ni siku tu ambayo ingekuwa ni Alhamis ingekuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tunakumbuka matukio ya nyuma. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Moja kati ya wimbo ambao huwa nausikiliza na nafurahi pia kukusikiliza ni ule wimbo ambao ulimba na alikupa shavu Fidikiu, unaitwa Kiberiti. Nyimbo ina dakika 7. Ujumbe umekuwa mzito kinoma. Yes, ile ilitokana na nini na why ukawa wewe kwenye ile Kiberiti ya Fidikiu? Unajua pale unapotaka kufanya kitu lazima uangalie mtu anayefiti ndani yake. Fidikiu aliona kuwa mimi na fiti, akaona kuwa mimi napatia, akaona mimi nafaa. Ndio maana tukapiga kile kitu Kiberiti kama sauti yangu ilivyo. Kiberiti. Yani ile ikipanda alafu yeye akaweka vitu vyake. Tayari sana. Kolabo gani bora ambayo umewahi kuifanya ukasema hii hapa mimi hapana nazeeka nayo na kufa nayo? Nimefanya zote lakini hii hapa hapana, na heshima yake na hadhi yake pia unapokumbuka kwenye swala nzima la music? Wasanii tumeshirikiana wengi wa nyimbo za Bongo Flava. Sio wa miaka 30 tu, bali tumefanya hadi na wa miaka 15. Tukiongelea hapa tukamwangalia Diamond ameshiriki nyimbo ya Sarume, ni nyimbo ambayo haishuki. Ukiangalia imeshiriki na Leivani, nyimbo ambayo haishuki vile vile, Ogaruke. Hapa tunaangalia nimefanya Kichaka. Unaona? Nimefanya Kichaka na wasanii wa Bongo Flava vile vile. Nyimbo ambazo hazishuki. Tunashika asili traditional, tunachanganya Bongo Flava. Tunazidi kupanda, na ndio kitu hiki kilichofanyika. Hiki ni cha miaka 30, lakini mimi ninavyoomba kila mwaka tuwe tunanyanyua Bongo Flava ya miaka 30 kila mwaka. Bongo Flava ya miaka 30 kila mwaka.
mmoja tunaipaisha ya miaka 30. Legacy ni muhimu sana, hususan kwenye mambo mazima ya tamaduni ama ya burudani pia. Niambie, kuna mtu ambao anamtengeneza kwamba aje kuwa kama wewe au zaidi ya wewe till this time, kwa sababu tuko na talent nyingi sana za watoto wa kike ambao wanafanya mziki nyumbani. Hii ikoje pia Saida? Mimi nina watoto. Yes. Nimeamua niwatengeneze kesho na kesho kutwa. Hata nikitoka kwenye taswira ya Mtanzania, wale wawe walisi wangu. Ambaye nimemtengeneza Joseloli, nikamtengeneza katoto kadogo, wale watoto wangu wa kuzaa mimi mwenyewe ambao wamekamata tena Bongo Flava tena mara nyingine, na ndio maana nasema miaka 30 haitoshi. Wana umri wa miaka mingapi hao? Mimi mtoto wangu bado ni wadogo sana. Yes. Useme tu ni mili. Kuna wa 99, kuna 2002, unaona bado ni wadogo. Kwa hiyo bado damu zinachemka, na ndio maana nasema bado kitu kilichofanyika leo cha miaka 30, kuna na miaka 30 ijayo, kuna miaka 30 tulioilea, Bongo Flava inazidi kupaa. Yes, yeah. Tumalize kwa haraka. Humo ndani kuna zaidi ya wasanii 30 wanaperform humo ndani. Hebu niambie bana, tumekutana muda mrefu sana kwenye hafla kama hizi hapa, lakini pia kuna utofauti mkubwa maandalizi ambayo tumeyafanya. Wewe kama wewe Saida, unatamani zaidi kuona performance ya msanii gani akifanya bora zaidi? Mimi kwa kweli ni wote. Mimi ni msanii lakini huwezi amini. Ila msanii ni shabiki pia. Mimi ni mshabiki. Mimi ni mshabiki. Mimi nikiangalia naona hawa vijana kama vile miaka 30 hawajaifikisha yani. Ukiangalia mimi naona bado ni wadogo. Wewe na wewe si unawaona? Wanavyojitokeza mbele zako nini wanapita, mimi naona ni bado. Na miaka 30 mingine mbele wataipita na mingine 30 wataivunja. Yani haina noma. Iambia kitu kimoja tasnia, tuondoke tumalize moja kwa moja. Tasnia ya utamaduni, sanaa na michezo nyumbani. Tasnia ya sanaa na michezo iendelee kutuboresha. Kileo hii imefanyika ya wakongwe wa zamani waanzilishi, lakini mimi natamani kama mshauri iki kitu tukija kukifanya tena kijumuishwe, yani isifike tena miaka 30, tujumuishe wasanii wa Bongo Flava ambao leo hawajaperform. Watu wameuza tiketi zimeisha kabla. Niambie kama wasanii wa leo wengine ambao sio waanzilishi lakini wako ndani ya Bongo Flava, kama wangelikuwemo ingelikuwaje? Sikivumbi hiki kimekuwa kivumbi, je kitakuwaje pale? Kwa hiyo mimi ninachoomba, naomba tuvunje rekodi, tushike wakongwe na wa kisasa na vizazi tulivyovizaa kwenye ndani ya Bongo Flava, tutengeneze kitu kingine kama hiki kijirudie. Unaona, tukiwa tumeshirikiana, kwa sababu nikitazama nimemwona Alikiba yumo, nimeona wasanii tofauti, yani hapa nimemwongelea Alikiba, lakini wasanii wengi niliowaona ambao wako humu na wao wamekuja kushuhudia kitu kilichofanyika cha ajabu. Unaona, na maana tukitengeneza kitu Bongo Flava tulioilea sisi Niambia comment yako ni nini kuhusiana na huu mchongo, lakini kama bado haujasubscribe, make sure una subscribe, una like, una share, una comment. Hot Biz TV, as you know my name, call me LD Icon.